Leo asubuhi watu 14 wameuawa huko na majambazi. Na waziri ambaye anahusika na kuweka usalama anaitwa Fred Matiang'i. Anaendelea kufanya siasa ya kufanya kampeni ule mtu wa vitendawili. Nataka kuambia ule bwana Fred Matiang'i, kama kazi ya kuweka usalama wa Kenya imekushinda, smell the coffee and go and become the chief campaigner of Raila Amolo Odinga. When William Ruto comes, we will get a better Kenyan who will sort up the security of this country. Mimi nataka niambie Matiang'i, unajua wameijumu hii katiba, na sisi tunaangalia na tutawanyorosha wakati moja, kwa sababu IG, Independent Inspector General, anatakana awe independent office. Langu nataka kumuomba rais wetu wa Kenya kwamba usalama katika nchi hii umezoroteka sana, na yule mtu anafanya usalama uzorote ni ule waziri anayeitwa Matiang'i. Amesahau kazi yake, yeye sasa amekuwa youth wing wa ODM.